wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri, walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilicho kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kusoma kwa neno lako Jehova. Neno lako limesoma na neno lako ni wewe mwenyewe. Nateka nyara anga hii kwa ajili ya utajiri wa neno lako Jehova. Baba, wanapopanda juu ya hewa hii, Baba, pate upenyezo mtumishi wako. Naangusha kila shera ya maroho na mapepo, usimu na mashetani na nguvu za Illuminati. Agenti wote naangusha na haribu katika jina la Yesu, apate kushindwa. Baba, natangaza roho wako apate nafasi Jehova, katikati mwa mkutano na katikati mwa mtumishi wako. Asante unapomtumia Jehova kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya mkutano kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Jambo kuu, ubaguzi. Ninaenda kuongea juu ya ubaguzi. Kitabu ambacho tumekisoma ni kitabu cha Samueli. Samueli anapatikana kwa hali ambayo ilikuwa ngumu na kwa hali ya kumlia Mwenyezi Mungu. Maana huyu alipokuwa katika ndani ya kanisa hakuwa anapata mtoto. Lakini Eli anapoangalia huyo mama akiomba, anaona ya kwamba huyo pengine amelewa. Huyu amekunywa pombe. Lakini huyu mama anaambia Eli ya kwamba sitakunywa pombe, lakini ninalia Mwenyezi Mungu kwa sababu tumbo yangu imefungwa, lakini nataka nipate mtoto. Biblia inasema ya kwamba anapomwomba Mwenyezi Mungu, Mungu anafungua njia yake, anaenda na kutana mzee, anapata huyu ambaye ni Samueli. Sema amen. Na kwa sababu huyu mama alikuwa anasema, wakati nitakapopata mtoto ambaye ni kijana, yeye mimi sitakaa na yeye, atakuwa anakaa ndani ya hekalu. Biblia inasema ya kwamba alipozaliwa na Shilo akakaa na Eli, na kwa sababu Eli alikuwa kuhani, Eli anaendelea na ukuhani wake, lakini kwa sababu ya dhambi za watoto wake, Mungu anasema ya kwamba katika hili kizazi cha Eli hakuna atakaye kuwa mtawala. Sema amen. Simama, lakini Mungu anamtokeza Samueli. Samueli anasikia sauti, lakini anaenda kwa Eli. Lakini yeye anapotazama sijamita mtoto, anaenda na lana tena. Mungu anamuita tena, anaenda kwa Eli. Yeye akajua ya kwamba kuna mtu aliye hai ambaye anaongea na mtoto. Sema amen. Kuna wakati mwingine unaweza angalia mzee, unaweza angalia huyu atakusaidia, lakini tuna Yesu ambaye inatakikana umwangalie. Amen. Mungu wa haleluya. Bado baenza kubandu wala wanene. Lakini Eli akajua tuna mtu ambaye huyu mtoto anasimama na yeye. Anasema na yeye. Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto Mungu akamweleza mambo mengi, lakini akatikwambia Eli. Lakini Mungu anapomwambia Samueli, anamwambia mambo fulani, lakini anakataa kumwambia Eli. Lakini Eli naye Mungu anamtumikia, anajua ya kwamba tuna jambo ambalo Mungu ameongea na huyu kijana. Na namba laba ndo mmenani enda bana babandi ango. Wote somwana huu ndi wakati unapozaweza rao mtoto mwingine, na kwa sababu wewe unakaa na yeye, mwingine unampa chakula na huyu wako unampa chakula na huyu mpei chakula. Nataka niwaambie ya kwamba unampa utawala. Yugali wa haleluya. Haleluya. Mami Yesu yusomiye. Mami Yesu yusomiye. Umweza uwami chingiraki atachukua baraka zote ambazo ziko katika nyumba yako. Yeye Mungu anamwe
tunaenda na yeye kwa sababu gani? Yeye alisimama imara. Nibuga ni bora haleluya. Ani bamugura kali nama bajaba deki nama. Odeki nama mumba nabuzo huyo umana umumunu kwenye nabuzo abana wawa ya ibibane bie nama. Nenango pale wewe nijia kwa sababu mumunu ni kwenye nama. Sema ime. Sema haleluya. Haleluya. Nalo munyu kwako rombeke kutuwanji munama. Umunyu ni kwina. Eh. Yimwe kwako umano ni kibande chinama. Obora urateseke ndi muhezu munyu kwengine. Wewe ndio chinga kwa sababu umunyu ni kwina. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Mahali ambapo tunasoma Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli, nenda kwa huyu mtu ambaye umemtawaza. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Samueli, ninajuta kwa sababu nilimtawaza Sauli. Akamwambia nenda kwako mwambie aende kwa Amaleki na aende kuangamiza, maana mimi Mungu niko na kisasi na watu wa Amaleki kwa sababu hawakutenya Israeli na chakula. Evangelia bora. Akatoka huyu Samueli akaenda kwa Sauli akamwambia, Mungu anasema ya kwamba uanze vita, tengeneza vita na wa Amaleki. Na mimi yake nataka nikwambie, usiwache mtoto, usiwache mzee, usiwache kila kitu, usiwache kondoo, kila kitu uanze kuangamiza. Sauli akapanda vita, akaenda kwa Maleki. Biblia inasema ya kwamba akaanza kuua, akaanza kuua. Lakini shida ilikuwa ya kwamba alikuwa anaua hao watu ambao walikuwa ni wadhaifu. Nibe ng'ombe dana angeza dhaifu hiyo lajiita. Lakini zina ambazo zilikuwa ni nono hakuwa naziua. Yes. Aba sasa bana biki bigu kure bangekunza za bareka. Yes. Lakini abandu bana banabi hivu. Yes. Kandele na bayita. Yes. Izinga miachara nge nime kie kenda iki bigu. Yare kizena zira. Yes. Na buzi jara nge zinabi hivu. Yes. Izena zira za yita. Yes. Akarudi. Biblia nasema akarudi. Na kubeba mikono. Na mwura sasa. Nimetimiza agano la Mwenyezi Mungu. Mm. Lakini Samueli, Mungu akamwambia, huyu mtu ambaye ulinipa hako namna gani? Hajatimiza sheria yangu. Nenda paka asubuhi mwambie mimi nimetoa ufalme kwake na nimepea jirani yake. Nenda asubuhi, enda mapema umwambie nimetoa. Wakati Samueli akaenda kwa Sauli, Sauli akamkaribisha vizuri. Alipomkaribisha vizuri akakaa akamwambia nimetimiza agano Mwenyezi Mungu. Lakini Samuel akamwambia, ninasikia mlio wa kondoo. Ninasikia mlio wa ng'ombe. Hizi nazo zimetoka. Akasema mimi nimetoa hawa niende kutengeneza madhabahu. Akamuuliza, kwani Mungu anapatikana kwa makoa kwa dhabihu? Ili nitengeneze Mungu dhabihu. Nami Yesu sana. Bando basura, bando bane, bando baji kingira, bando kari nango mwane vena bande na, bando abeninu ubaguzi wa wane nene, kari munyumba yolo wate ngabana, nataka nikwambia wewe mwenyewe, umeleta vita kwa boma yako, yule ambaye anakupa, huyu ndiye unayependa, yule ambaye hakupi, lakini anakaa hapo kila wakati, wewe humtaki. Yule ni bwana haleluya. Kumenama kana basi lukari. Bena wabazabara hii, zimbi mwedi sita. Yeah. Lakini yazanga nende panda yubushi, yaza nende sukari, zikiri zina yisamu, yaza kuni zisendi. Lakini aroleka gada. Lakini kwenu mwana mwana lihangaha, uwenu yundi agenda hukuzakaraha, awamba kuzi mwamba tuzi chova, uwenu yundi awamba kuma sukuma chova ya, hakurati sukari kote lingini. Mami Yesu izo mimi. Wewe ulivyo mwana adari. Biblia inasema ya kwamba ubaguzi wacha bwana. Wewe unataka wale ambao ni wanono, wale ambao ni wanono. Biblia inasema ya kwamba ninasikia mlio wa ng'ombe, ninasikia mlio wa kondoo. Hii imetoka wapi? Ni wali wa haleluya. Amen. Ni wali wa haleluya.
kalimbaba pasta wala pasta lazungu obo ya chimbole ni zisundi chikira mama waleza zimbo rabi wala pasta lazungu obo obu tuzafungu la kumi ule lakuna tuzafungu la kumi na hewe wana bituyaza wame na ili mwana ni mwana haleluya mami yose zoni mami yose zoni yani wao watu wanaangalia watu ambao ni wanono lakini wale ambao si wanono wapendwa hawaangaliwi ilimwana ni mwana haleluya mami yose zoni wana nana azabura isamu na mwenye kanda bando batonga fungu la 10 mako ni kizimbe umwana bando tunga atabura fungu la 10 yako ni kizimbe umuntu ya anaangiza ilivuga nasa akubizi ilivuga nikiwe umuntu ni yobe ni simbe zinyingi mulivuga lakini fungu la 10 yaza yako ni kapaya yako ni kumumivwa kumkeru mkeru yu paranga pastor awola pastor nobi tiru wanga subuhi nutaza mivugana nobi tiru wanga subuhi na pastor sigano msiro na labi tiru wanga subuhi Nibuga ayo bana halelu. Umukari ya korombi chaji ingu zuzu. Ya maba langa inyimbe. Yani zani ama amaji ni kidogo na vuza mbele na manini. Aromba mungadu mre isamu. Ugui bulupani. Makandu kwenye kuru abiga kuri zinjoku. Basi naba hirundu hene hana. Arombi chaji ina mre isamu hapasta. Abono mwana orombe ngoku. Na chikila le nanji pasa manye kandini orombe ngoku. Abona minayo. Emba kaya ndu tabi kama maza manyinge da Mdana mpasa manye Mnani kani koromba njengo Nibuga na nibuga na haleluya Nibuga yaso yisomi Kupasa ya karibi ndi abugu lipasha Jisi njimi yana fundala mabeka Amua Ambola pasa karibu tida mkanisa njizamba Minaona ikiri mkanisa njizamba Pasa uwe Uwa Minayo, lazima minayo atoke wa ukai. Niaena kupigana na yeye. Nibuga ni mwana haleluya. Nibuga ni mwana haleluya. Ubaguzi. Mami yose yusomiyo. Ubaguzi. Sauli akaenda kwa vita. Akapiga wale ambao walikuwa ni wana wapaya. Wale ambao wakuonekana na sura. Lakini abakaji bara kundi nzuri zindai isamu ya mareka. Abando bara ngeba korombi mini mina isamu. Mindi bitenda vyanda kala kuni bigenda hano vila isamu vila. Umane sauri ya mareka. Ilibuga nani wala lelu. Ibuzu mundu wala zumunabiru alikuwa nangamizi. Mungu akasema ninasikia nini hii. Sauti gani ninasikia. Ninasikia mambuka. Ilibuga nani wala lelu. Ninasikia mambuka. Manako mamagati, mangana kama ando wenye sana. Nabuza kwa manindu budi nyusabi, waze kwa manindu budi. Kwa manindu budi. Mindu chindi, ina jimbole kwa ule. Na kala mbora bandu ba, awuri. Nena mbole mbe ule isa. Mungi, mkunika, paka mkunika nindi, amaruyaka, kama amaruyaka. Nabuza kwa manimi kani chindi, chika na kuya ha, mungu ya kubiki bindi kinga, kandi ya kuna kutabula ha. Mbubu ya mfundi yibi na kunaba Mbubu ya mfundi yibi na kunaba Atabula nani ni nyimi kana atabula Kumu ya kaza pikara Umkaru ya kaza pikara Kana buku ni leso Kana buku ni leso Kana fuma Nima nona ni na ufuma ki leso Mbubu ya mfundi yibi na kunaba Mami yesu isumi Na kade nwabe mnikanisa wena uzi kusikubenji zimbe. Wani ya biwazi, wangu mza kusipenji zimbe, zimbe nizi ni makoromba, ama ngana jinyuga randu makoromba, makoromba, kwani mwahu na maena wana malaika. Ibuga ni mwana haleluya. Ibuga ni mwana haleluya. Haleluya. Mwami Yesu izomu. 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 Mwenye mabandu wa sadaba mnye mkili kono la wakari. Maika mbabele la sana. Chigira, wabuluwa niwa iza kumunye. Mwana matini.